Most ideas, more on a check up. YouTube inalipa. Kwani sio ni watu ni. Na sana demo na chaka. Sasa na tena ameshuka. Tu demo ameisha. Alafu baadaye anawaambia ni prank kama anaenda tu. Anaweza kuna yeye anaambia kuna yeye mtona. Aishia. Ni tuma ikenya. But it's really kind. I'm a baby crying. I'm a baby crying.
TikTok.